Yes, mambo vipi wadau na wadau des. Karibu tena kwa show yetu ambayo ni The Wolf Show. And he is your number one online host ambaye ni Sean Wolf. Na leo tuko na mgeni wetu ambaye ni Dero Mchina. Na tuko na maswali kadhaa wa kadhaa. Dero Mchina. Mambo vipi? Mambo shwari kaka. Life inaendeleaje manze? Life fiti mba. Nimekuona manze, nikuulize hii ni rangi yako ama ni rangi? Rangi ni yangu. Kwani unaoiana na watu wa Kenya? Wewe hebu kwanza tuanze. Wewe ni mkabila gani? Mimi ni Mkisii. Wewe ni Mkisii? Mimi ni Mkisii. Ya kweli ukweli? Kweli ukweli. Na hiyo chaina ulitoa wapi? Tuseme mimi si Mchina. Wazazi ndio wana macho ndogo. Wazazi ndio wana macho ndogo. Ah, so leo mtaenda leo niko na swali kadhaa. Swali ya kwanza, tuseme say you are in a relationship, right? Mm-hmm. So let's say you are to get married tomorrow. Alafu leo uka realize manzi yako ana cheat. Na already ushatuma invitation cards. Wewe unaweza fanya nini? Tunaoana wote. Kachukua huyo mtu. Si nimempata kichit. So huyo mtu tunaenda na yeye. Nikimaliza kumoa, au mwingine atabua tena. Alafu tutaishi hivyo. Kwa nini yeye anataka kumchukua na mimi nilikuwa wa kwanza? Hii game tunacheza wote. So unacheza nini wote? Wote tunacheza. So umesema wewe utamwacha. Mr. Mnacheza wote hiyo game. Hii dunia pale imefikia sasa hivi unacheza kile. Ni kila mtu ashikilie yeye yako nayo sasa. Aya ya vile inafaa vile inafaa. Ah, sasa swali ya pili ni hii. Mchina. Tuseme your mom and the mother of your wife amekuwa kidnapped. Ah, nimesema nini? Your mom and the mother. Your mom and the mother of your kids wamekuwa kidnapped. Wewe unaweza save nani? Hiyo ni ngumu. Hiyo ni ngumu. Asingumu. My mom and the mother of your kids. Sema huyu ni bibi yako na amekuzalia. I have to choose only one. You have to choose one. Na huyu mwingine anafaa auliwe. Wewe unaweza choose nani? Hey, let me say mother of my kids. The mother of your kids. So utaacha mama yako akufe. Wewe ni tough. Hey. It's only between my mother and the wife. Yes. Amekuzaliwa. So unaweza choose nani? You have to choose one. Okay, I could choose both of them, mm-hmm. But I have to choose one. You have to choose one. Na mmoja anafaa uliwe. Wewe unaweza choose nani? Mother of my kids. The mother of your kids. Kwa nini unaweza mchoose? Because okay, you are still young. Maybe the old generation say maybe it's they already raised me. Uh-huh. So like naweza pia tu hiyo opportunity pia ya kuweza kwa bibi yako eh. Sawa sawa, shukrani Dero Mchina manzi. Asante. Karibu tena kwa show yetu eh. Kweli. Shukrani. Yo man. Yes, mumesikia? Dero Mchina anaweza choose bibi yake. Si mama yake. Mama yake atamuacha huko. Amesema yeye ataacha mama yake aende juu ameshamaliza kuishi yake. Yes, keep it locked and wait for the next episode. Yo man.